watu wanaleta story nyingi sana, lakini kiujumla taasisi yoyote ambayo inasimamiwa na kanuni na katiba huwa ina haki ya kufanya maamuzi pale ambapo imeona kuna utaratibu umekiukwa, ingawa kusimamishwa kwa kiongozi fulani bado haitoi nafasi moja kwa moja kwamba hao watu wamepatikana na hatia. Inawezekana kama ni jukumu la taasisi husika kuwa katika sehemu ya kutekeleza majukumu yake kwa kuendelea kufanya uchunguzi wa kile ambacho pengine wamekiona ni shida, watu wafahamu hivyo. Lakini moja katika mambo ambayo yanaweza watu wasiyafahamu sana, ukiangalia kiongozi ambaye ametolewa kwenye nafasi, Sheikh Walid Al-Had ni mtu wa watu sana, anapendwa na watu wengi sana, kipenzi cha watu, ndio maana watu wengi sana wanasikitika kwa nini. Na hiyo ndio bahati, Allah kupa bahati ya kupendwa. Yani katika mazingira yote unapata mtihani, watu wanasikitika bila kujua kwamba pengine BAKWATA walikuwa sahihi au hawakuwa sahihi. Wapenzi wa Sheikh Khalid wote wameona BAKWATA wamekosea sana, na hii ni kwa sababu ya mapenzi yao waliokuwa nayo kwa Sheikh. Lakini upande wa pili kuna namna wanasema labda inawezekana kuna taratibu zimekiukwa, lakini jambo la msingi ni kufahamu kwamba taasisi yoyote ambayo ina katiba, ina kanuni, ina haki ya kufanya maamuzi hayo ya kuwajibisha mtu pale ambapo wanahisi kuna shida, ingawa bado haitoi nafasi kwamba kila ambaye atakuwa anaadhibishwa kwa kosa la kutolewa kwenye nafasi moja kwa moja amepatikana na hatia. Inawezekana watu wanafanya hilo huko kiendelea na uchunguzi pia. Lakini chengine ambacho inawezekana watu wengi wakifahamu, wawili hawa, aliyetoka katika nafasi na aliyeingia katika nafasi, kwa maana Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Haj Omar Okwamba na Sheikh Abbas ibn Sheikh Ramadhani Abbasi. Ukitazama wawili hawa ni zaidi ya ndugu. Sheikh Abbas na Sheikh Walid, hawa watu ni watu wa karibu sana, yani ni ndugu, ni familia, na familia zimeanzia kwa wazee wao. Kwa maana udugu wa Sheikh Abbas Ramadhani aliyetolewa kwenye nafasi hii sasa hivi kaimu Sheikh mkoa, na Sheikh aliyetoka Sheikh mkoa Sheikh Walid, hawa watu udugu wao haukuanza kwao, urafiki wao haukuanza kwao, ni kwa wazazi wao. Hapo namzungumzia baba yake Sheikh Walid, Sheikh Al-Haj Omar wa Kawamba, na baba yake Sheikh Abbas, Sheikh Ramadhani Abbasi. Hawa watu walikuwa ni watu wa karibu sana, na katika maisha yao wameitengeneza ile familia. Nadhani pia hata katika msiba wa baba yake Sheikh Abbas alisema miongoni mwa watu ambao walitakiwa waingie kaburini alikuwa ni mtoto wa ndugu yake Sheikh Al-Hadi ambaye nadhani ni Sheikh Walid. Lakini pia hata katika msiba wa baba yake na Sheikh Walid, Sheikh Abbas Ramadhani ni katika watu ambao waliingia kaburini. Kwa hiyo ukitazama hawa kwanza wenyewe ni zaidi ya ndugu, Sheikh Abbas na Sheikh Walid. Inawezekana pia hata kabla ya kupata, baada ya kupata nafasi hiyo, inawezekana lazima atakuwa walizungumza mtu na ndugu yake, mtu na kaka yake, bwana nimetoka hapa. Na naamini kwa mapenzi aliyokuwa nayo Sheikh Walid kwa Sheikh Abbas na Sheikh Abbas